Mimi nafikiri matunda yameanza kuonekana. Kwanza nidhamu kazini imeanza kuonekana. Na hilo nafikiri ni tunda mojawapo hata kama halijaiva vizuri. Lakini pia tumepitisha sheria ya kupambana na mafisadi. Sheria ile, sheria namba 3 ya mwaka 2016. Na nimeshaisaini siku ilipofika siku hiyo hiyo nikaisaini siku hiyo hiyo. Sina uhakika kama ilichelewa hata dakika moja. Kwa hiyo swala la kupambana na rushwa ni mtambuka. Haliwezi likashughulikiwa na rais peke yake. Linashughulikiwa na Watanzania wote. Nitoe wito tu kwa Watanzania tujiepushe na rushwa. Kwa sababu rushwa ni kansa ya maendeleo yetu. Tumeumia vya kutosha. Na ninaposema tumeumia vya kutosha, I mean it. Tumeumia kweli kweli. Mimi niko serikalini nafahamu. Tumeumia kweli kweli. Kila mahali palikuwa na michezo ya ajabu. Na inawezekana hata mishahara ya watu ingekuwa mikubwa sana kama nchi isingekuwa na marushwa rushwa. Kwa hiyo ili mradi tumepitisha hiyo sheria. Na sheria sasa yuko kwenye operation. Nitoe wito tu kwa vyombo vinavyohusika na kupambana na rushwa. PCB, mahakama, polisi na wananchi kwa ujumla. Tuwafichue wale wanao idhamisha taifa hili kwa rushwa. Na mimi na uhakika tukienda kwa pamoja tutafanikiwa na tutashinda.